Sawa, tukiwa bado tunaendelea kuangalia mechi ya fainali kati ya Dar es Salaam na Mbeya katika AGM Taifa, kongamano linalofanyika kila mwaka mwezi wa tisa chini ya Calvary Assemblies of God. Nipo na rais wa AGM Taifa. Baba, Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Bwana asifiwe sana. Amina za uzima. Nzuri. Anaendeleaje? Nashukuru Mungu. Umebahatika na unaburudika kuangalia mechi. La, nitaangalia vijana. Ndio, ndio. Sasa mpenzi mtazamaji angependa kufahamu wewe majina yako. Okay. Unaitwa nani? Naitwa Mchungaji Peace Kameta. Ndio. Ni askofu wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Sawa sawa. Unaposema kanda ya Nyanda za Juu Kusini tunamaanisha mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe, Mbeya, mkoa wa Songwe, Rukwa na Katavi. Mikoa karibu saba hii. Yeah, yote iko chini yako. Iko chini yangu. Askofu kijana kabisa. Nafikiri ndio askofu kijana katika baraza letu la maskofu la Calvary. Okay. Wazee walinipendelea. Nitumie lugha rahisi. Amina, amina. Kwa sababu pia wanaamini katika vijana. Amin. Mzazi mzuri ni yule ambaye anainua mtu anayekuja nyuma yake. Anainua mtu anayekuja nyuma yake. Na kijiti hichi nyinyi mmepokea kutoka kwa kijiti cha YGM? Ndio. Tumepokea kutoka kwa baba zetu kina Bishop Emmanuel Manuele. Ndio. Kutoka Dodoma yuko Bishop Abiudi, kutoka sasa yuko Marekani. Okay. Hao ndio walikuwa wazazi wetu katika YGM, lakini kwa maana ya kanisa tuko chini ya Apostle Dastan Haule Maboya. Pia tulikuwa na Bishop Lioba ambaye ametangulia, amelala katika haki. Sawa sawa. Hawa ndio waasisi wetu wa kanisa na ndio waasisi wa YGM kwa jumla. Sawa sawa. Sasa baba, kwa ambaye afahamu, angependa kufahamu, maana nimezungumza na aliyetangulia hapa Apostle Francis Babu, ameniambia hili swali nikulete kwako. Kwa ambaye hafahamu, YGM ilianzia wapi? Ikaanzia mwaka gani? Ilianzishwa mwaka gani? Na umetangulia kusema kabisa waasisi wake walikuwa ni kina Bishop Emmanuel Manuel na Charles Abiodi. YGM ilianzishwa mwaka gani rasmi? YGM ilianzishwa tu mara baada ya kusajiliwa kanisa letu 1994. 1994 kanisa YGM likupo na ni miaka 30 mpaka sasa. Yeah. Wale viongozi wetu wa kwanza nakumbuka kina Boston Mpemba. Ndio. Kina Bishop Sentosi wakati huo. Ndio. Kina Bishop Manuere. Karibu wote sasa ni watu wakuu sana huko. Ndio wale walioanzilisha YGM. Sawa sawa. Na wengine bado tunao, kwa mfano Bishop Manuele. Ndio. Mpaka sasa ndio mshauri wetu wa YGM Taifa. Sawa sawa. Wengine hao kutokana na majukumu ya huduma na maisha ya huduma kama vile nilivyosababisha kwa Biudi yuko Marekani. Lakini bado tuko nao katika YGM. Sawa sawa. Na lengo kuu la kuanzishwa kwa YGM lilikuwa nini? Wazazi wetu kina Bishop Maboya na Bishop Lioba, wakati Mungu anakabidhi haya maono, waliagizwa wainue misingi ya vizazi vingi. Ukisha sema nainua misingi ya vizazi vingi, unamaanisha lazima kuwe na watu no ambao wanakuja nyuma yako na wakabidhi kijiti. Na waliambiwa hii ahadi ya kuinua misingi ya vizazi vingi na kuipeleka nguvu ya Mungu. Yeah. Kwa mataifa, ahadi ile ni kwa ajili yao na watoto wao. Sasa nikikwambia wewe na watoto wako nitakupa kitu fulani, lazima uanze kuandaa wale watoto kupokea kile kitu. Ni kweli. Ili wewe kisha kitumia baadaye uwepo na watu na wakabisi. Sawa. Nafikiri ndio msingi sana wa YGM. Kuinua mitume wengine. Unajua kadri umri unapokwenda nguvu zinapungua. Hata ukiwa mfanya biashara, ukiwa mhubiri, huwezi kumchukua mzee wa miaka 70 au miaka 80 kwamba atakimbia kama kijana wa miaka 20. Ni kweli. Kwa vyovyote vile, yale maeneo ambayo utakuwa uende ukishafikia umri, unakuwa na vijana unawatuma. Na ukiangalia katika Biblia utagundua Eliam Tishbe alikuwa na chuo cha manabii. Sawa. Turudi katika YGM. Tumekuwa na mikutano na mikongamano mengi sana tangu miaka iliyopita. Na miaka hii iliyopita vijana wengi sana walikuwa wakihudhuria.
wakihudhuria. Sasa sijajua sababu ni michezo ama ni nini, lakini ningependa kufahamu kwako wewe, michezo ina hamasa gani kwa kijana kumfanya haja ya hudhurie YGM? Michezo kwako wewe ina hamasa gani kumfanya kijana haja ya hudhurie YGM? Michezo si tu hamasa, ni muhimu. Sawa sawa. Michezo hatuanza sisi. Kwenye Biblia kuna michezo. Tena kwenye Biblia kuna michezo ile ya hatari kabisa. Okay. Na Paulo akaitolea mfano. Anasema napiga si kama pigae hewa. Unaona? Hiyo si michezo ya ubondia hiyo. Yaani kweli. Kwa hiyo kwenye Biblia kabla ya mpira kuwepo kuna michezo ya ubondia. Alafu anasema eneo lingine anasema napiga mbio kutumia mede ya thawabu. Alikuwa anafananisha huduma kama wakimbia riadha. Asingetoa mfano ambao haupo. Na asingetoa mfano ambao ni mbaya. Kweli. Yaani ingekuwa riadha, michezo ya riadha, michezo ni mibaya, asingetolea mifano. Ikaandikwa kwenye Biblia na akajifananisha na kazi ya Mungu. Kwa michezo iko kwenye Biblia. Maandiko mengine pia nasema mazoezi yanafaa. Mazoezi yanafaa. Sio kila kitu tunahitaji ku kuna wakati mwingine afya zetu zinahitaji mazoezi, sio maombi. Ni kweli. Zinahitaji mazoezi, sio maombi. Sawa. Kwako wewe una ni shauku, yani shauku ya moyo wako kwa vijana wa Calvary Assemblies of God. Ni shauku ya moyo wako kwa miaka mitatu minne mitano mbeleni? Katika hii ni miaka 30 sawa ya YGM. Na nyinyi tangu hapo, tangu mwaka 94 YGM, yani CAG ilivyosajiliwa, YGM nayo ikawa confirmed. Sasa kwa miaka tuseme 10 ijayo, 15, una shauku gani kwa vijana? Kanisa letu la Calvary limepita katika vipindi. Naweza nikasema sasa liko kwenye kipindi cha tatu. Tulipita katika kipindi cha kwanza, kilikuwa ni kipindi kikubwa sana cha uamsho, ambapo kipindi kile Bishop na Mtume Maboya na watumishi wengine waliokopo walikuwa wanatembea nao kipindi kile, walizunguka nchi nzima wakapanda makanisa. Okay. Ilikuwa ni kipindi cha uamsho sana. Ndicho kilichotuvuta hata sisi wengine kuingia, na nguvu ya Mungu ilikuwa inatembea kule kweli. Lakini kukawa na miaka kadhaa hapa katikati, ikawa ni miaka ya kuweka misingi. Unajua ukisha kusanya, yani injili sawa na nyumba unapata kujenga. Okay. Kuna wakati ambao unachimba msingi, unaweka msingi wa nyumba yako. Ndio. Alafu kuna wakati ambao ndio amesababisha. Katibu wangu msaidizi amevumilia. Kwa hiyo nilikuwa nasema ndio tumepita katika vipindi cha uamsho kile kikubwa sana. Ndio. Okay, ni sawa na ujenzi wa nyumba. Nyumba inapojengwa kuna wakati inachimbwa msingi. Ni kweli. Unakusanya tofali zako. Yeah. Unakusanya mawe, mchanga, tofali. Ndio ilikuwa kipindi kile ambacho saa Mtume Maboya na kina Bishop Yoba kipindi kile kunazunguka nchi nzima. Ni kama kukusanya nini? Tofali. Sawa sawa. Unaona? Ndio. Mara tulikuwa na kipindi cha kunakuwa na kipindi cha kujenga. Ndio. Kwa miaka hii mingine ya kati tulikuwa na kipindi cha kujenga. Kwa kama kuna utulivu fulani hivi, lakini tulikuwa tunasimamisha majengo ya makanisa. Maana kipindi kile cha kwanza injili ilikuwa inahubiriwa, tunakuwa na majengo ya kupanga, mashule na nini. Sasa kuendelea kuhubiri alafu kuweka watu kwenye mashule. Unaona? Ndio unaona sasa kipindi hiki cha kati kulikuwa nchi nzima tuna majengo. Sawa sawa. Unaona? Kipindi hiki cha awamu nyingine inayokuja, ni kipindi sasa tunarudi kwenye uamsho, si tu uamsho lakini pia tunarudi kwenye ni uamsho pamoja na tunasema na kukua kiuchumi. Sawa sawa. Umeona ile YGM ya kwanza na YGM ya sasa ni tofauti. Kwa mfano sasa vijana tuna miradi yetu. Kweli. Ukienda kwenye makanisa unaona kuna miradi. Kwenye majimbo kuna miradi. Tuna mashamba sasa hivi. YGM taifa yenyewe tuna mashamba yetu. Unaona? Nakumbuka na mwaka jana uligusia kwamba kuna mashamba ya maparachichi. Yes. Yeah, tuna mashamba na mwaka huu tunaongeza mengine, panda na kununua mengine. Awamu hii nafikiri mpaka mwakani tutakuwa na tumeshafanya kitu cha maana. Lakini pia tunataka kumiliki kwa mfano kuna makaa ya mawe kusongea. Ndio.
Kuna vitu vingi vya kufanya, tuna tuko kwenye process, mengine sio kwa kadharani. Sawa, ni kweli. Mengine ni siri za ndani. Sawa sawa. Lakini tunayo maono makubwa. Ndio. Miaka mitatu, mitano ijayo itakuwa ni waje msitu, waje mambo itakuwa na nguvu ya kiroho na kiuchumi. Itakuwa na nguvu ya kiuchumi pia. Sawa sawa. Kwa sababu mimi nakumbuka ile miaka ambayo waje ya kwanza ilikuwa inaanza. Hatukuwa na vijana, tulikuwa na tuseme tumirugu gani, kani tusema tulikuwa na vijana wakati kielimu, uchumi, lakini sasa si unaona katibu wangu ni wakili msomi. Ndio kile alikuwa darasa la ngapi? Sina uhakika. Sasa tuna mawakili wasomi wangapi kwenye waizi? Tuna madaktari wangapi? Tuna na uchumi wangapi? Ambao wanaweza wakawa mawakili wa kanisa. Tukiwa kusanya sasa wale wana uchumi wakasimama mbele ya uchumi. Mwakili kasema mambo ya kisheria, hata tukitaka kujenga mashule size ndio tuna walimu, ndio tunaweza kukajiri walimu wa kwetu waje. Sawa sawa. Kwamba kwetu tuna kuna hatua kubwa sana inapigwa. Sawa sawa. Ndio sasa baba, umri sahihi wa yani unaweza ukasema huyu sasa anafaa kuwa mwana wa YGM, umri sahihi ni kuanzia miaka mingapi? Tunaanza miaka 15 hadi miaka 15 mpaka miaka 45 mwanachama wa YGM. Kutoka miaka 45 kuendelea tunasema mwanachama wa hiari au mshiriki. Kuanzia 45. Ehe. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na miaka 50, 60 anaweza kutumikia YGM. Kwa mfano fursa ikatokea kama hivi, anaruhusiwa kuja kwenye makambi kama hivi. Tunawakaribisha sana. Ndio. Kwa mfano kwenye kambi letu la leo la wiki tulikuwa na mzee wa yule mzee nadhani alikuwa aje amezidi miaka 60 kutoka Kigoma. Nimemuona. Ametoka Kigoma kuja kwenye kambi na vijana. Nilimuona yule mtu. Umemuona eh? Kwa hiyo inakuwa hivyo. Tunawapa ruhusa waje. Sawa sawa. Kwenye kijiji chochote ambacho kina amani kuna wazee wanaweza kusema vijana na wanasema kijiji bila wazee akiendi akiwezi kwenda. Ni kweli. Akiwezi kwenda. Sawa sawa baba. Mimi nikushukuru kwa muda wako. Asante sana. Kama ilivyo kwa katibu wako, nikuulize na hili swali pia. Ndiyo. Kama kwa upande wako ni ubaya ubela au wewe uogopi? Wewe uogopi. Mimi ni wewe, yani tena yule mwenyewe. Mimi ni wewe uogopi. Mwanachama halisi. Sitaki mimi shida. Kabisa. Na mimi nataka niwe nikikaa na kuwa na amani timu inapokuwa uwanjani. Timu ambayo unakuwepo lakini wakati wote tunajua nitaumia. Kwa hiyo unataka uniambie ni kama vile tumeweka dagaa na nyama. Nataka timu inaweza kutupa nani mfungaji bora, ikatupa mchezaji bora, beki bora, golikipa bora. Katibu wako ikakimbilia kwenye dagaa, wewe upo kwenye nyama, si ndio? Sasa yeye ameamua kushida, ameamua kufuata shida. Anapenda kuumia kwa sababu huwezi kuwa na timu ambayo haina mchezaji bora. Sawa sawa. Ni vizuri kuwa na timu ambayo imetoa mfungaji bora. Yaani unaridhaa. Sawa sawa. Unakuwa na timu kwa katuvae. Yaani ni shida. Eh? Sawa baba, mimi nikushukuru kwa muda wako. Asante sana. Barikiwe sana. Safari saa ngapi kurudi Makambako? Safari ya kurudi Makambako nafikiri ni asubuhi kwa sababu ya uchovu, lakini ndio. Tutamaliza kao usiku. Vikao vya vijana tumalizaje mchana? Okay. Tulishawaachia wazee hivi. Tumemaliza usiku. Nimekumbuka swali moja la kizushi. Watu wali vijana wengi. Nimekutana na baadhi ya vijana. Vijana wengi wanapenda kutembea bwana. Kama sikosei ni mwaka kama sio wa 3 mfululizo tunafanya kongamano Morogoro. Vijana wanataka kutoka nao wa Morogoro pia wanataka kwenda mikoa mingine. Mwakani tunaenda Dar es Salaam. Mwakani itakuwa Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam vijana wa Dar es Salaam wamejiandaa na wameomba wao. Ndiyo. Na wametoa offer watu wa pembezoni, kwa maana ya mikoa ya pembezoni. Kigoma, watatoa 100% ada. Watatoa 100% kivipi? Maanake hawatatoa kabisa. Ukija kwa mfano kuanzia Singida kwenda hivi, wakija na vijana kuanzia 50 hawatoi ada kabisa. Wakija chini ya 50 watatoa 25%. Manake watu wa Dar es Salaam watafadhili. Watafadhili na watawafodi yani wao. Yes. Kwa mfano nje sasa watu wanaleta watu zaidi. Waje. Kweli hiyo. Vijana waje ambao wanatoka Songea wapi, wakipita 50 tukwenda tu hivi. Hamna.
Kwa hiyo tumefanya hivi tuhamasishe viongozi wakusanye vijana kwa wingi. Kwa kadri kiongozi atakapoleta vijana wengi wanaotoka pembezoni, inamaanisha sasa hamna ada. Maana hamna ada. Ukiwa kama rais wa IGM, swali moja, maana maswali yazidi kuja. Ukiwa kama rais rais wa ngapi mpaka tunafika miaka 30 ya siri? Mimi ni rais wa wanne. Awamu nne zishapita. Awamu nne zimeshapita kama sijapoteza kumbukumbu zangu. Rais wa kwanza aliitwa, rais wa kwanza alikuwa Mpemba. Nani? Mpemba. Akaja Sentos, kutoka Sentos akaja Limo. Sasa ni kadhani hata Bishop naye Manuel ashaikuwa rais, alikuwa makamu wa rais. Bishop Manuel wakati tulipita wakati wa mpito kidogo, maana yeye alikuwa makamu wa rais. Sawa. Bishop Sentos akawa ameanza huduma yake. Ndio. Kwa hiyo Bishop Emmanuel akakaimu ile nafasi. Sawa. Kwa kipindi cha mpito alituvusha mpaka tulipofanya uchaguzi. Sawa, naweza kusema alikuwa rais lakini kwa maana ya mpito, kipindi cha mpito. Sawa. Basi baba, mimi nishukuru kwa muda wako. Nikuache uendelee kuenjoy game. Asante sana. Naona hapa sasa moyo wako kidogo umetulia kwa sababu hiyo sare. Hiyo ya sare. Sasa japokuwa wewe upo popote. Mpenzi mtazamaji, nilikuwa naongea na rais wa IGM. Tuko Morogoro katika kongamano letu la vijana linaloendelea. Usikose kongamano la vijana la mwakani. Mr. President ameshasema kongamano la vijana mwakani tunafanyia Dar es Salaam. Kwa fununu nilizozipata kutoka kwa vijana wa Dar es Salaam kwamba mwakani wanatupeleka Bagamoyo. Hivyo ukiwa kama kijana wa CAG na una miaka kuanzia 15 mpaka 45, unaruhusiwa kushiriki wa IGM. Huu unatoka Singida, Tabora, Mwanza, Mbeya, Shinyanga, unaruhusiwa kushiriki wa IGM. Nikushukuru sana baba. Asante. Asante kwa muda wako. Asante. Barikiwe sana. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.